Halo, salamu alaikum. Karibuni kwenye channel yangu. Na leo nawaletea mapishi la mahamri ya nazi. Ni laini na matamu sana. Karibuni. Hivi ndo vitu ambavyo tutakavyotumia katika pishi letu la mahamri kama vifuatavyo. Pana tui, pana siagi, hiliki, unga ngano. Utachukua bakuli, utaweka tui kikombe kimoja kikubwa, hamira kijiko kimoja cha chakula, hiliki kijiko kidogo cha chai, na hiliki lotusagwa, sukari kikombe kimoja. Ukipenda utaongeza, kama upendi utapunguza, utafanya kama nilivyofanya mimi tu kimoja, inatoka ya kawaida. Then tutaweka unga polepole. Unga tutatumia vikombe vitano, lakini hatutaweka vyote kwa pamoja vitano. Tutaweka polepole huku tukichanganya, tukiangalia size inatokeaje. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka uhakikishe unga wako unachanganyika vizuri. Ya, utaendelea kuchanganya vizuri polepole kwa kutumia mchapo. Baadaye ukishafika kwenye step kama hii, mchapo utauacha, utatumia mkono kwa ajili ya kuchanganyika vizuri zaidi na kukanda. Tutaendelea kuweka unga tena pole pole. Hiki ni kikombe cha tano cha unga, kwa hiyo tutaweka pole pole. Hatutokiweka chote kwa pamoja, tutaweka pole pole kwa sababu bado unga wetu unanyata mikononi, unashika kwenye mikono, na hautakiwi ukushike kwenye mikono. Unatakiwa ukikanda upo wenyewe kama wenyewe unajitegemea. Utakanda polepole kwa kutumia mkono. Mimi ikifika hatua hii tena siwezi kutumia bakuli, huwa inaona siko comfortable kwenye kukanda unga wangu. Napenda niweke sehemu hapa chini, sehemu yangu ya kufanyia kazi, na hakikisha iko safi lakini, alafu ndo naweka unga wangu na ukanda kwa kupitia hapa. Maona kikombe chetu cha tano tunatumia polepole. Unga tunanyunyiza polepole huko tukiendelea kuchanganya vizuri, ku massage. Taweka siagi kijiko kimoja. Hicho ni kijiko kimoja na nusu, lakini mimi nitatumia kijiko kimoja na nusu, itabaki, itakuwa na matumizi baadaye. Tutatumia kidogo kwenye kupaka ile bakuli yetu, kuachia unga wetu umuke. Utachanganya vizuri, siagi ingie ndani, ichanganyike vizuri. Unaona unga wetu umebadilika, uko vizuri, laini, haunyati tena mikononi. Umeona? Sasa hapa unauweka vizuri, shepu nzuri kwa ajili ya kuweka umuke, upo laini. Yeah. Unanukia hiliki nazi. Yeah. Ile siagi yetu ilobaki tunaitumia hapa kwa ajili ya kupaka hii bakuli, halafu unga wetu kuuacha upumzike kidogo. Mimi nilikuwa na haraka, sikuwa na muda wa kutosha, kwa hiyo nimetumia kama nusu saa tu kuuacha unga wangu umuke. Sikuweka muda mwingi, lakini kama huna haraka unaweza kutumia hata lisali zima
kuacha unga wako umuke pole pole, lakini mimi sikuwa na huo muda wa kusubiria lisali zima, kwa hiyo nikatumia nusu saa tu kuacha kidogo umuke au upumzike, halafu nikaja nikakata. Nitatumia trea kwa kuweka unga chini kidogo, nitanyunyiza, halafu nitakata maandazi yangu na kuyapanga kwenye hii trea. Lakini hatua hii hapa sasa hivi tunakata madonge ya kuja kukata maandazi. Kwa hiyo utakata madonge kwanza ya size, sio makubwa wala madogo, size tu. Halafu kwa sababu sihitaji maandazi makubwa, ndio maana nakata size hii, kwa sababu sihitaji maandazi yatoke makubwa. Ukitaka maandazi yatoke makubwa zaidi utaongeza, kama unataka yatoke madogo madogo utapunguza, au utakata size ambayo unahisi hii ni sawa. Lakini mimi nimetumia size hii kwa size ya maandazi ninayoyataka. Ya utaweka unga chini kidogo, alafu utachukua donge lako na kifimbo chako utakiweka sawa, kisiwe kimeganda ganda unga wako utakuwa unatoka na mabonde bonde. Halafu utasukuma vizuri kwa kuweka shepu itoke round nzuri. Utakazanisha mkono kidogo ili huku unazungusha ili itoke shape yako nzuri. Hapa kama unapenda mandazi yenye nyama nyingi, basi hutasukuma sana, utasukuma kidogo tu kama mara mbili tatu, alafu utakata. Mandazi yako yatatoka na nyama nyingi ndani, na kama unapenda mandazi yawe size ndani hayana nyama nyingi wala kidogo, kwa hiyo utasukuma huku mwenyewe unaweka sawa, unatumia mikono yako, halafu utakata kama size yangu. Hiyo sio manene, sio membamba, unapata style zote, nyama kidogo hivyo. Na unga wako, yale madonge mengine utayafunika ili yasipate upepo, yanaweza kuwa unga kama ukafanya gamba hivi kwa hizi nchi tulizo kuwepo za vibaridi baridi fulani. Kwa hiyo unakuta unga wako huo unaufunika, ulokuwa ule hautumii kwa muda huo. Kwa hiyo utaendelea kukata mpaka madonge yako yote utamaliza. Utapanga maandazi yako kwenye tray, na tray usisahau kuweka unga chini. Kama hujaweka unga yataganda, utakapokuja kutaka kuchoma ukiinua utapata shida. Baada ya kumaliza kukata utafunika vizuri kwa kitambaa chako safi cha jikoni. Tutachukua pani yetu, kule mandazi tunaacha kidogo ya umuke. Mimi sikuwa na muda kwa kweli, nilikuwa na haraka na niko na wageni na nilitaka hayo mandazi wayawahi. Kwa hiyo nilivyomaliza kukata tu nikaweka mafuta kwenye pani na nikaanza kuchoma. Utatesti mafuta yako kama imepata moto vizuri au bado. Nimetesti kutumia kijiti, tayari kinachemka, nikaona mafuta yangu imepata vizuri, naweza kuchoma mandazi yangu. Kwa hiyo hapa naanza kuchoma. Unayarushia mafuta juu kidogo, halafu unayaangalia vizuri. Utayarushia mafuta juu pole pole kwa ajili ya kuiva vizuri na kuja juu maandazi yako. Kama unavyoona maandazi yanaiva vizuri, usiweke moto mwingi wala kidogo, weka moto size ya kati, yasibabuke maandazi yako wala yasiwe mabichi ndani. Umeona? Hii style ambayo nilotumia kukanda unga ni style mpya kwangu, sijawahi kutumia kukanda mandazi.
kwa staili hii, ndo kwanza hii ya mara kwanza nimejaribu kuangalia yanatokaje, yatakuwaje, lakini sio staili yangu ambayo natumia kukanda unga. Nitawaletea staili yangu nyingine, staili yangu ambayo hiyo ndo nakanda unga kawaida na yanatoka vizuri, lakini hii ndo mara ya kwanza nimetaka kuona, kujaribu maandazi yanakuwaje na ya koje, yani uzuri wake kwa hii staili. Acha tuone itakuwaje. Yeah. Utachoma mandazi yako yote mpaka utamaliza, huku nageuza geuza pole pole. Tumemaliza mandazi yetu kuchoma. Yanapendeza kwa kweli, ni laini. Umeona? Matamu sana, matamu kwa kweli. Karibuni. Nimetumia chai ya maziwa na maharage ya nazi. Nyami, ni matamu kwa kweli. Asanteni sana kwa kuwa na mimi, asanteni sana kwa kunipenda, asanteni. Karibuni sana kwenye channel yangu. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike. Karibuni.